Yes baby, niko njiani hapa nakaribia kufika. Okay sawa. Oya. Inuka uondoke, mume wangu anakuja. Mume wako? Wewe si unang'aa nini, ondoka. Zebusu, unaniambia una mume wewe. Sawa nilisema, ila it's too late, nitakufanulia vizuri baadaye. Nyanyuka uondoke. Sasa kwa nini unidanganya Zebu? Swala sio kudanganya au kutokudanganya. Swala ni utatokaje hapa, maana mume wangu ni mwanajeshi. Wewe akikuta huko ndani patachimbika. Sasa itakuwaje? Basi ngoja mimi niondoke faster. No, wait. Nini tena? Kutoka kwa sasa ni ngumu, maana geti kubwa la nje limejiblock mpaka mtu akiwa anaingia ndo akufungulie. Kwa tunafanyaje? Mungu wangu, mbona ukuniambia yote haya? Hebu njoo. Unamwona yule dada aliyekaa pale? Ndio. Yule dada ni mbea mtaa mzima huu anamjua. Na anamjua mume wangu vizuri. Sasa basi, ukitoka hapa kinyemela nayo mangu yake ya kiume uliovaa, atakuja kufikisha umbea mzima mzima na itakuwa msala. Mume wangu lazima atakutafuta hadi akupate na utajuta. Ni mbea huyo, usimuone vile pale amekaa anachunguza maisha ya watu. Umeona? Sasa mimi nataka nikusaidie kitu. Njoo. Tuniona kweli. Hapo hawezi kugundua. Changamka. Hata unijua Hapo utatoka bila kugundulika. Dada mambo. Poa. Anko, usifunge. Asante Ha? Unashangaa nini mrembo? Mjini hapa. Sasa sikia, fanya unipe namba yako ya simu basi mrembo. Nani mrembo wewe? Mimi mwenyewe nimetolewa kwa njia uliotolewa wewe. Alikwambia mimi ni mume wake? Ndio. Na vipi kuhusu mwanajeshi aloingia hapa? Mwenye t-shirt nyeupe? Mwanajeshi wapi? Mimi nachojua udada. Mume wake alishafariki kitambo. Mwingine huyo anaingia. Mambo mrembo. Nani mrembo wewe? Usi ndio ule mwanajeshi.